Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baraza la makardinali katika mkutano wake wa tano Jumatatu tarehe 28 Aprili 2025 liliamua kwamba mchakato wa uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro uanze rasmi Jumatano tarehe 7 Mei 2025. Kuna jumla ya makardinali 135 wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura, lakini wanaoshiriki ni 133. Kuna makardinali kutoka katika nchi 15 ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro. Muda wa kumaliza uchaguzi huu bado unaendelea kubaki kitendawili. Kadiri ya katiba ya kitume ya Universi Dominici Gregis iliyotungwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1996, idadi ya makardinali wanaopaswa kupiga au kupigiwa kura ni 120, lakini idadi hii imekuwa ikizidi mara zote. Waamini wanaalikwa kufunga na kusali ili kuwasindikiza makardinali katika tukio hili lenye umuhimu wa pekee katika maisha na utume wa kanisa. Kardinali Giovanni Battista Re, dekano wa baraza la makardinali, Jumatano tarehe 7 Mei 2025 anaongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro, Pro Eligendo Romano Pontefice kwa lugha ya Kilatini. Ibada hii ya misa takatifu inaanza majira ya saa 4 kamili za asubuhi kwa saa za Ulaya, sawa na saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Jumatano jioni majira ya saa 10:30 za jioni kwa saa za Ulaya, sawa na saa 11:30 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, makardinali wataanza kuingia kwenye kikanisa cha Sistina tayari kuanza mkutano wa uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro, yani konklevu, kwa kujifungia huko ndani kwa ufunguo. Waamini wanaalikwa kufunga na kusali kwa ajili ya kuombea ufanisi katika uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro. Ametukuka sana, ni mwenye haki, muweza wa yote. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kama vile Mtakatifu Petro na wale mitume walivyounganika kwa agizo la Kristo Yesu katika urika mmoja tu kwa jinsi ilivyo sawa, askofu mkuu wa Roma aliye halifa wa Mtakatifu Petro na maaskofu walio waandamizi wa mitume wanaungana pamoja. Askofu wa kanisa la Roma, ambaye katika yeye linadumu jukumu lililokabidhiwa na Bwana kwa Petro tu, mkuu wa mitume, linalotakiwa kurithishwa kwa waandamizi wake, ni mkuu wa urika wa maaskofu, wakili wa Kristo Yesu na mchungaji mkuu wa kanisa lote zima hapa duniani. Hivyo kwa nguvu ya jukumu lake anayo mamlaka ya kawaida ya juu kabisa, kamili, inayojitegemea kwa uhuru. Baba Mtakatifu ajaye lazima awe ni mtu anayeonyesha uwepo na ukaribu wake kwa watu wa Mungu, awe ni daraja na mwongozo katika mchakato wa ujenzi wa umoja na ushirika kati ya watu wa Mungu. Ni kiongozi anayepaswa kuwa ni shuhuda wa imani, atakayesimama kidete kulinda na kutetea haki, amani na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, tayari kuchochea tunu msingi za maisha ya ndoa na familia, mito mitakatifu ndani ya kanisa, elimu, malezi na majiundo makini kwa vijana wa kizazi kipya. Mwenyezi Mungu anasema, nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele yangu siku zote. Katika kolekta mama kanisa nasali akisema, Mungu uliye mchungaji wa milele, unaoliongoza kundi lako kwa ulinzi wa daima, ulijalie kanisa lako kwa wema wako mkuu, mchungaji ambaye atakupendeza kwa utakatifu na kutufaidia sisi kwa kutuchunga kwa bidii. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Katika sala ya kuombea dhabihu, mama kanisa nasali kwa kusema, Bwana, wingi wa rehema yako ushuke juu yetu, ili kwa sadaka takatifu tunayokutolea kwa heshima utujalie tufurahie kupata mchungaji atakaye kupendeza wewe mtukufu katika kulisimamia kanisa takatifu.
kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mama Kanisa anamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kulijalia kanisa mchungaji mkuu atakayewafundisha kwa fadhila zake watu wa taifa la Mungu, kwa kuwamiminia mioyoni mwao ukweli wa kiinjili. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baraza la makardinali katika mikutano yake elekezi kama sehemu ya maandalizi ya uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro, yaani konklevu, linawaalika watu wa Mungu kukiishi kipindi hiki cha neema na utambuzi wa maisha ya kiroho sanjali na kusikiliza mapenzi ya Mungu. Makardinali wakitambua ukubwa na unyeti wa dhamana pamoja na kazi iliyoko mbele yao, wanatambua kwamba kuna haja ya kuungwa mkono na kusindikizwa na sala za waamini. Hii ndiyo nguvu ya kweli ambayo inakuza ndani ya kanisa umoja wa viungo vyote vya fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Baraza la makardinali linachambua uzito wa kazi kubwa iliyoko mbele yao kwa wakati huu. Kwanza kabisa, makardinali wenyewe wanapenda kujinyenyekesha ili waweze kuwa ni vyombo vya hekima isiyokuwa na kikomo na kwa maongozi ya Baba wa milele na kwa unyenyekevu wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Makardinali wanakaza kusema kwa hakika Roho Mtakatifu ndiye mhusika mkuu wa maisha ya watu wa Mungu. Changamoto na mwaliko wa kumsikiliza na kuitikia kile ambacho anasema Roho Mtakatifu kwa makanisa. Bikira Maria, mama wa kanisa, wasindikize kwa sala, kwa ulinzi na tunza yake ya kimama. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kuanzia tarehe 7 Mei 2025 saa 9 kamili alasiri kwa saa za Ulaya, sawa na saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, mawasiliano yote kwa njia ya simu na mitandao ya kijamii yatazimwa mjini Vatikani na yatarudishwa tena wakati wa kumtangaza halifa wa Mtakatifu Petro wa 267 atakayeliongoza kanisa baada ya kifo cha Baba Mtakatifu Francisco kilichotokea Jumatatu ya Pasaka tarehe 21 Aprili mwaka 2025. Kukunogeshea yote hayo kutoka studio za redio Vatikani kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.